Hava! Wanji sukufuna kuchilawa. Chipatso chikondi ndokubalada izo. Ndiyabuza mineyo. Tachiyese. Osa jikwira. Chifanyani. Ndiyoletsedwa. Ego. Ndiyokongola kwa basi. Osa mvera. Kuma ndi njala. Sunga jezi basi za tengo mene. Ija ishi. Abo siyo duha mwenu. Ndijifuwa jaga lore tedwa. Usa mvera mene. Tiego. Usabite apo siyo ndo fira ndipo okoma tamulawe
Ava. Nitate ine. Bwera tie ukaji hapo osi. Adam sanga oni. Ukudigira jani. Talawa jibatu yole tenwa. Denga, nipo uchikonda. Kuhunza makaniso wako. Kumesa nchole tenwa. Jidani. Kuma inu mudu wabani uli nchosa letera jimeneji. Jifaya mubiliza nduzo ndijiji. Dandi siyaba. Dimango jia ngana rima. Yabuliso ndichima ungo jia ngana jibatu yole tibaji. Tandi yanke. Niyole tida ungo jia ngana jibatu yole tibaji. Yanke. Ai. Ndiyano ni mango jia ngana. Ukanguti wa chinya. Mwi wako utasita. Hey, kwa kwa nabastieko. Tidibida guri. Tikasa mbeso. Yumanga digira uli tuwa lilowe. Ukulanda uziyani, sito kumvete tala. Choma nifuwa kunena, manu majori kunoko jiyo suji mozi mozi. Ufaji sinte jani kuno? Sinte kuziwa. Kipena kona zinuzina zo sinta. Kuma suzoba sajiri. Iwe suku izanazo? Inenima kundua ni mendiri mbasi. Kuma inaai. Hapa! Usaji jibatoji. Usaji ndani. Jogo mara jinsi. Garunga aje. Wewa goza siti. Chukujiri gandhi jani? Sini kuziwa.
nyada. Changu Diego. Tifumina. Chamanga. Dumba. Digo. Tiduka bwanji ku. Tandi yanke. Tsadire. Zaimangai. Sandiangan ini, nggak tuh sandiangan ini. Paribe, jmene ya tsalabu. Paribe. Aba jiri josi ya tsabasi. Dado babini, kuliti matayaji. Sindi kutziwa. Tia tiime nufozi zina. Kwanji zua siku tiliteta. Tataika, lusezi nifuro la kwa iweyo. Kwa mwabwa na zua, mirengo singa mele. Zaku njaziri soa. Kule sitobeza zibato. Zika binogwa iweza bezi zibato zizose. Chifuwa nifuro la kwa. Tia kutitibida, tukendo kabeza wabi sala basi. Chifuwa jani, amandeza mwalira adu. Siti na mwalire. Chimeji ni jirango. Jirango? Deji gara jiko za kuta. Jigara jiko za kwela kwa watu mwede baka uja. Nibwa nukulonje za sinzabanga sazaka mtuonvera. Menunga funire. Tapi mana engkau sabide? Jadi kira gay? Jadi kira? Tapi jadi kira sabide? Rasia ukara nimpiogo. Jadi kira? Jadi kira?